tuombe. E Bwana Mungu, kwa furaha tunaweka tarehe yako, kikombe hiki na patena hii kwa ajili ya kuadhimisha sadaka ya agano jipya, mwili na damu ya mwanao ambavyo humo kutolewa na kupokewa, vitakatifuzwe vyombo hivi. Tunakuomba e Bwana utujalie, ili tunapoadhimisha sadaka isiyo na doa, tutakaswe kwa sakramenti zako hapa duniani, tujazwe na Roho wako hadi tukafurahie karamu pamoja na watakatifu katika ufalme wako mbinguni. Utukufu na heshima iwe kwako milele na milele. Basi baada ya baraka hiyo, tutaruhusu wanaoiandaa altare wafike kuiandaa, na wakati ule ule tutaendelea na sadaka. Na kipindi cha sadaka, tunaomba wale ambao wanahusika katika kuendesha shughuli hiyo, wale wenyeji wetu, tuongoze kwa vyombo vya sadaka na kila